Minister Kuvasila ni wakuliekali ama Kitui mabikia na kuyandikithia na wala ni oo. Ulo naitiwe ni Governor Ngilu wa Universal Health Cover ungua mubia wa NHF kwa kuiba silingi ngili itatu na selikali ya county maivya ngili ingi itatu. Ni kana mabikia na kukwata utethi wa uiti mana watende vikila vandundhino ya Kenya. Ni ngukulia kwa niyamba ya mheshimiwa Governor Ngilu nunae TSSO ya kuyandikithia nyamwino itwa Universal Health Cover. Kana Governor ena mubango wa kuregister Messi Ngilia na imwe ya Kitui County kwa kosa kadi ya NHIF ila inadhoa silingi ngili zanzato na ningu mukulia mundu wa Kitui County tafadhali bala we kwa niamba ya mwene kibeti chaku na siana siaku wea andikithia na silingi ngili tatu na kengava na ngilu noko kwevia silingi ngili tatu uwe kati ya silingi ngili zanzato yetu wa super card nundu wa kwithila yuka adisu wa meosa ukethi otonya kuhiti wa sivitali siki badu kanganyo ona Nairobi Hospital ona wakwatwa ni kukwatwa ni rifaro uwe kutoa kuhiti wa nze wa nze ya kaunde ya Kitui na nza wa Kenya utonya ukethi otonya kungamiwa ni katisu. Ane na undi ni wachathi cha kumudhocha musi bishop wa kanisa wa Full Gospel Dr. Ezekiel Njoka itina wakudhiu mwia wia itina udhuku makanisa ni uva nduva miaka miungu etano na ili chathi kila chato iwe Kitui Stadium. Kuvasila ingi aikuliene ndima akaunti ya Kitui alama tena kula mabikie na kuosa ibindani siende na kunenga nuene kanamesa kwa mutongo yula mekwenda ibinda ya vika. Nina etotumani wa governor wa Andu. Ni tu ukuli andu ma Kitui County. Moses ibuso ino ya kuyandikithia takuni makula. Nundu wa kwithila ona undu ndeto yanga ito atabwa bano. Ona tukenda adhuku mimaseo kana atongo imaseo. Tutamanyubite kwanze yako kuna kula. Tutonya kwithia tuku na wea mana. Kwa undu wu ningu tangasia na ningu kuli ya ene nzima Kitui County. Mundu wa ndio vikiti miake kumi na nyanya kwa mbea siana ile inaminie class cha form 4. Ona ila zima sukuluni ni ngukulia class maituma IMBC. Mose uso ya kutembea. Masukuluni na ngukulia administrators maitu. Ward administrators, village administrators. Oma kwatanie na chiefs, na assistant chiefs. Oba mwena village elders. Mato nye kusensitize ya nuku umaturani. Mato nye kuiregister. Uyandikithi ya wakura. Nondini wachathiki vala governor wa county ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki ebikite vala wakuliene ndi maende na kumuboya Bishop Dr. Njoka Mauseo na kuate angeleka niyo ya Kenseo ni kana kwa ili ya Mathayumo. Tumpatie nafasi, tumuombe na tuendele kuombea familia yake because he has a great family. Kuna ingine tunaweza pia yeye sipokuwa maombi na cooperation na ile masomo tumesoma kutoka kwake. To like forever be used to better the lives of our people. Ngilibote ya Mavoma Mumo TV kumabaki wanzani cha Mathau cha Kitui nita wa Aida Wangile.